Jumapili asubuhi, njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV brightness your day. Na mtazamaji karibu sana karibu sana ambaye unatufuatilia kupitia kipindi hiki Amka Tumsifu Mungu. Nikualike katika msimu mpya. Huu ni msimu mpya mwingine tena kabisa ambapo tunaelekea ambapo zimebakia kama wiki 3 hivi kuelekea siku ya Pasaka. Na kabla tujaweza kufika katika shangwe na kufikia siku hiyo ya Pasaka, ni lazima tupite katika njia ya msalaba. Na njia hiyo ya msalaba ambapo tutatazama mambo mengi zaidi. Yesu alitoa maisha yake pale msalabani kwa ajili yangu mimi na wewe. Lakini pia aliweza kulipwa kwa busu la usaliti kutoka kwa Yuda. Licha ya kulipwa kwa usaliti kutoka kwa Yuda, bado rafiki yake Petro aliweza kumkana. Kutokana na hayo yote ambayo pia tutaelezea leo, tutaenda kuzungumza na kutazama zaidi maumivu pale mtu ambaye unamwamini kabisa anapokugeuka au anapokusaliti. Na hapa studio nipo na jopo kubwa kabisa ambapo litahakikisha kwamba linaponya jeraha lako la mwili ambalo umekuwa kila siku kilipitia katika maisha yako ya kiroho. Langu jina ni mtangazaji wako Andrea Amosi Masanja, moja kwa moja. Na sasa kabla tujaweza kufika huko na kuwatazama watu ambao nilionao studio kwa siku hii ya leo, ngoja tumtazame mtu huyu kwa sasa. Usiku wa Gethsemane ulikuwa mzito. Giza halikuashiria tu kuingia kwa usiku, bali kuingia kwa maumivu makali zaidi ambayo mwanadamu anaweza kuyapitia. Sio maumivu ya mijeledi wala sio maumivu ya misumari msalabani. Ilikuwa ni maumivu ya kuuzwa na rafiki wa karibu kwa vipande 30 vya fedha. Samani ya mtumwa. Yesu aliuzwa na mtu aliyekula naye meza moja. Alama ya upendo na heshima inatumika kama silaha ya kifo. Busu la Yuda, usaliti uliofanywa na mtu wa ndani, mtu aliyemwamini. Yuda alikufa miaka 2000 iliyopita, lakini roho ya usaliti haikuzikwa naye. Ipo hai hadi leo. Ni lile busu la mtu anayekwambia na kupenda, huku akiwa amepanga kukuacha kwenye mataa. Ni maumivu ya ndoa kuvunjika, pale unapomkabidhi moyo wako anapogeuka kuwa adui yako. Ni yule rafiki unayetafuta naye kwa jasho, mliyepanga naye ndoto za biashara, lakini leo amekutapeli na kukutelekeza. Ndugu anayeuza shamba la familia na kukuacha. Ndugu anayeuza shamba la familia na kukuacha mtupu. Inauma na inachoma, inavunja. Usaliti unakuibia si tu pesa au mali, bali unakuibia uwezo wa kumwamini mwanadamu yeyote tena.
Unapojikuta kwenye hili shimo, unajiuliza, kwa nini mimi? Kwa nini yeye aliyenijua vizuri ndiye anayeniumiza zaidi? Moyo unapasuka na akili inagoma kukubali. Kusamehe inaonekana kama dhambi. Chuki inakuwa ndiyo ngao yako. Lakini kwenye safari hii ya msalaba, hatuwezi kufika asubuhi ya ufufuo bila kupitia Gethsemane. Yesu alipokea lile buso, akabeba ule msalaba, ili wewe leo na mimi tupate nguvu ya kuvuka vikwazo vya wale waliotusaliti. Je, inawezekanaje kuponya hili jeraha? Inawezekanaje kusamehe na kusimama tena? Na mtazamaji, kwa yule ambaye unatufuatilia kwa sasa kupitia kipindi hiki Amka Tumsifu Mungu, katika safari ya kuelekea sikukuu hii ya Pasaka inayoadhimishwa na maelfu wengi duniani, ili kuponya hili jeraha, hapa studio nipo na jopo kubwa sana ambalo ndilo litakufanya wewe kuponya jeraha la mwili na la kiroho katika maisha yako. Na moja kwa moja siku ya leo tumeweza kupata bahati nzuri kabisa kuwa na mchungaji kutoka kanisa la AIC Meko, lakini pia tuko na mjasiriamali huyu kutokea hapa Mwanza ambaye anafanya vizuri kabisa. Ndiye tutapata mengi zaidi kutoka kwake na tuweza kumfahamu zaidi. Lakini pia tuko na mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye ndiye ataweza kurupitisha katika ulimwengu ama kushangilia na kutukuza uwepo wa Bwana. Lakini pia tuko na mwanasaikolojia huyu wa masuala ya ushauri kwa vijana, lakini pia kwa malika mbalimbali, ambaye ndiye atakuwa ni chachu kubwa ya wewe pia kufahamu na kujua zaidi ni njia ipi katika maisha yako unaweza kuitumia na ikawa bora zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Narudia tena. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Najua na mimi tayari mtumishi wa Mungu ametupa njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asante sana kwa yule mtazamaji pia ambaye unatazama. Ningependa kwa sababu leo tuko na jopo kubwa kabisa hapa studio kupitia Amka Tumsifu Mungu, na tuko na wageni mbalimbali ambapo kila mmoja tutaanza kumfahamu mmoja baada ya mwingine, nikianzia na upande wangu kule. Karibu sana mchungaji. Kwa majina ninaitwa mchungaji Simon Chem. Ndio. Mchungaji wa kanisa la Africa Inland Church Tanzania. Diocese yetu ya Mwanza. Sawa kabisa. Karibu mtumishi. Okay, asante. Kwa majina naitwa Anthony. Kwa majina naitwa mwinjilisti Anthony Mwanakatwe. Ndio. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Sawa kabisa. Kutoka Mwanza hapa. Sawa. Karibu Sylvester. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Sylvester Nicolaus Nkulie. Nawapenda sana. Amen. Amen. Karibu sana. Kwa majina naitwa Hamisa Petro Magera. Ni mjasiriamali, pia ni designer wa nguo mbalimbali za harusi, send off na kitchen party. Karibuni sana, asante kwa kunipokea. Asante sana. Na najua kuna watazamaji wengi ambao wanatufuatilia kwa sasa, na hasa tukitazama wengine wako katika mfungo wa Ramadhani, lakini pia wengine wapo katika mfungo huu ili kuelekea siku ya Kwaresima, kuelekea siku ya Pasaka. Najua mmejiandaa vizuri kabisa. Sawa kabisa. Lakini ningependa nianze na mjasiriamali ama mfanyabiashara. Najua ni watu ambao mnakutana na umati wa watu mbalimbali katika biashara zenu, ukiwa kama mjasiriamali na binti ambaye unapambana ili kuifikia kesho yako. Hebu turudishe nyuma kwenye siku ambapo uligundua umepitia mtihani wa kusalitiwa, na ukaona kabisa hapa ni maumivu niliyopitia sio ya kawaida kabisa. Kwanza moyo wako ulijisikiaje, na nini ambacho kiliweza kukufanya ukabaki kujishikilia na kubaki vile vile bila kukata tamaa? Cha kwanza
maumivu yanaumiza kiukweli. Yanaumiza sana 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 sana. Kama hauna hofu ya Mungu, unaweza kufanya vitu vya hatari sana. Na pia ni kitu kizuri kama kuachilia. Hakuna kitu kizuri kama kuachilia. Ukiachilia hayo maumivu kwa kusamehe, inakusaidia wewe kusonga mbele. Inakufanya wewe uwe na amani, inakufanya wewe uwe huru pia ili uendelee kuendelea mbele. Yes. Sawa kabisa. Najua umejibu vyema kabisa. Na kufanya unaachilia na inakufanya unakuwa huru na kusonga mbele. Sawa kabisa. Lakini kwa sasa nitupie macho. Najua tuko na kiongozi wetu mchungaji Simoni. Karibu sana. Mimi nashukuru tu kwamba sasa tunaelekea kipindi cha Pasaka, kipindi hiki cha Kwaresima. Lakini mada yetu inahusiana na mambo ya nguvu ya msalaba au mzito wa msalaba. Tukisoma katika maandiko matakatifu ile Wakorintho ya kwanza ile sura ya kwanza na ule mstari wa 18 inasema hivi. Wakorintho ya kwanza sura ya kwanza mstari wa 18, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa hapa tunaona nguvu ya msalaba. Lakini msalaba ni chombo kinachotengenezwa na mbao au chuma, lakini kinakuwa katika vipande viwili. Kipande kimoja kinakwenda juu na kipande kingine kinakwenda kushoto na kulia. Hivi vipande vinakuwa ni viwili tofauti, vifupi. Sawa kabisa. Ndiyo. Vipande vinakuwa ni viwili tofauti. Lakini nina swali hapa mchungaji Simon, nataka nikuulize. Kwa nini Mungu sasa anaruhusu katika marafiki ambao tulionao, kwa nini Mungu anaruhusu katika marafiki ambao kwenye kundi la marafiki ambao tunakuwa nao, lakini bado akina Yuda wanakuwa wanasalia na wanakuwepo katika kundi lile? Hapo tunakuja, natamani utueleze zaidi kusudi hasa la Mungu kusalitiwa na watu ambao tunakuwa tunawapenda ni lipi? Inatokana na tamaa. Kwa mfano tukimwangalia kama ulivyosema Yuda. Yuda alikuwa ni mmoja wa wanafunzi wa Yesu 12. Na alikuwa ndio mhasibu. Lakini bado tamaa iliingia ndani yake na bado alikuwa ni mhasibu. Na sasa kwa sababu ya tamaa anakwenda kuzungumza na Wayahudi. Maana Wayahudi walikuwa wanamtafuta kumsaliti Yesu. Na hawa Wayahudi wana sura ya kufanana. Na ndio maana alipata shida sana kwamba yupi kati yao na tutampata wapi. Sasa Yuda kwa sababu ya tamaa ya fedha, tamaa ya mali, ndiye alikwenda kuambia, mimi mkinipa fedha nitawaonyesha mahala alipo. Na ndio maana Yesu alipokuwa kwenye ile bustani ya Getsemani kama ulivyosoma, ndiko alipokuwa anakutana na wanafunzi wake akiomba pamoja nao. Na aliwaambia kwamba ishara nitakayoifuata, nitakayowaonyesha, nitambusu. Na ndio maana hata alipombusu bado Yesu alimwambia, rafiki, timiza ulilokusudia. Kwa hiyo mtu wa karibu na wewe anaweza kukusaliti, akufanya kitu kibaya kwa sababu tu ya tamaa. Hiyo la kwanza. Chuki inaweza kusababisha hiyo. Lakini pia wivu inaweza kusababisha hiyo. Lakini kwa Yuda hayo mawili hayapo. Yeye alichotawaliwa ni tamaa ya pesa. Kama hivi leo watu ambao wametawaliwa na fedha wanafanya mambo mabaya, sio mazuri. Hilo ndio linalosababisha mtu wa karibu na wewe anaweza kukufanyia mambo mabaya, lakini unakula naye pamoja na mnacheza naye pamoja na akakufanyia kitu kibaya tu. Ni watu ambao tunaishi nao kabisa kwenye maisha, na wengine unakuta tunakaa nao ndani, tunakula nao meza moja, kama tulivyoona kwa wanafunzi wa Yesu ambapo Yuda alimsaliti, lakini bado Petro naye pia aliweza kumkana mara 3 baada ya jogoo kuwika hadharani akiwa anatazama hivi. Mimi natamani kufahamu zaidi kwa kujua wewe ni mchungaji kutoka pale AIC Meko,
na umekutana na watu wengi sana, kama ni marafiki umekutana nao ni wengi. Kwa nini sasa licha ya kuwepo kwa usaliti huu, na Mungu anajua kabisa mtu fulani kama ilivyotokea kwake huyu anaweza akakusaliti, ni kwa nini mapema asingekuwa kutuonesha ni namna gani ya kuweza kukabiliana na ule usaliti kwa wale marafiki ambao ni wa karibu zaidi kabla ya athari zozote ambazo zijajitokeza? Huyo Petro aliyemsema alimkana kwa sababu ya hofu, wasiwasi. Aliona zile harakati za wale Wayahudi walivyokuwa wamekuja, wale maskari wamebeba mamikuki, wana mapanga, wana marungu. Alimkana mara 3. Ni kwa sababu ya ili ajiokoe, hofu. Na hili lilikuwa limetabiriwa mapema na Yesu. Alisema wewe, maana kuna kipindi Yesu alimwambia kwamba mimi kuna kipindi mtatawanyika, mtaniacha. Ili litimie ile neno la kwamba nilimpiga mchungaji na kondoo akatawanyika. Lakini Petro kwa sababu alikuwa ni wa karibu, yeye alikuwa ni wa kimbelembele sana. Akasema japo kufa nitakufa na wewe. Yesu akamwambia utanikana mara 3. Maana alijua moyoni mwake kitu ambacho kinaweza katendeka. Na ndio maana hata kwa Yuda alijua atakacho kwenda kukifanya. Lakini Mungu aliruhusu ili tu njia ya wokovu ipatikane. Maana ilibidi tu amtumie mtu, maana mara nyingi Mungu hutumia watu. Kwa hiyo alimtumia mtu kwa makusudi ili kutimiza hili kusudi la Mungu. Wakati mwingine mtangazaji, ndio jambazi anaweza akatumiwa na Mungu akakuokoa. Watu wakashangaa, sasa amemwokoa jambazi. Ni kwa sababu tu Mungu ameamua kumtumia huyo. Kwa hiyo hata Mungu alimtumia Yuda ili kutimiza ule mpango uliokuwa umeandaliwa wa wokovu wa wanadamu, kwamba ni lazima aende msalabani. Maana pasipo msalaba tusingepata wokovu. Kwa hiyo aliruhusu hilo. Wakati mwingine Mungu anaruhusu. Wale waimbaji wetu wa Rwanda, unakumbuka waliimba ule wimbo unasema kwamba kwa nini Bwana umeruhusu hili? Aliruhusu tu. Kwa hiyo Mungu anaweza akaruhusu jambo kusudi atimize jambo lake. Sawa kabisa. Anaweza akaruhusu kama ulivyosema, akatumia jambazi na akaweza kuokoa maisha yako. Sawa kabisa. Lakini bado tuko na wataalamu mbalimbali hapa, lakini tuko na mtu ambaye anahusika na masuala ya saikolojia ama kutoa ushauri kwa watu ambao unakuta tayari wamehasilika na mambo mbalimbali. Nina swali kwako Sylvester, nataka tufahamu na utueleze kuhusiana na swali hili. Vijana na watu wazima leo wanapitia msongo wa mawazo, tunasema depression, na wengine wana paralyze ama kupata stroke, lakini wengine tunaona tukiwatazama wakiamua kujitoa mpaka uhai na kwa sababu ya kuzulumiwa mali na ndugu. Lakini ukitazama yote hayo ambayo yanatokea kwa sasa, wewe kama mwana saikolojia tunakuja kugundua kwamba usaliti unafanya nini kwenye ubongo na hisia za mwanadamu pale mtu unapoona amekusaliti kwa sababu ya mapenzi ama kwa sababu ya kudhulumiwa mali na ndugu. Hilo kwa kweli sio kwa mtu ambaye anashakutana na hayo mambo, huwa kwanza natoka kwenye mfumo ule aliokuwa nao. Ndio maana unaona vijana wengi barabarani, wengine wameshakuwa vibaka, wengine unakuta wanaanza kufanya mambo ambayo hatakiwi kufanya kwa sababu ya msongo, kwa sababu anaangalia huko na huko apate msaada. Anakosa mtu wa kumshauri, anaamua kufanya mambo ya ajabu ambayo sio sio alivyotengenezwa yeye kibinadamu. Kwa hiyo watu wa hivyo wapo wengi sana kwa sasa hivi. Kwa hiyo mtu wa hivyo anatakiwa mtu akae karibu naye, awe rafiki yake, amtengeneze tena, amsahulishe yale mambo ambayo yamemkuta. Kwa hiyo ukimtengeneza hivyo anaweza karudi. Hakuna kijana ambaye ni mbaya, ni kulingana tu na mapito ambayo ameyapitia, lakini akitengenezwa kwa karibu nao kamuonesha, mtu huyo anabadilika. Sawa. Anarudi kabisa. Wewe kama mwana saikolojia, najua tayari umeshakutana na watu wengi, na lakini pia umeshakutana na matukio mbalimbali kuhusiana na swala hili. Hasa tukijikita hapa kwa vijana ambao kwenye masuala ya mapenzi, imekuwa na athari kubwa sana ukitazama hata. Yes. Hiyo ni kweli. Tena kama swala la mahusiano na mapenzi limeharibu watu wengi. Sio vijana tu, hata watu wengine pia wameasika kisaikolojia kwa sababu ya mahusiano na mapenzi. Na ambacho naweza nikazungumza, vijana takiwa tuwe makini, tujue kwamba
hiki kitu japokuwa nimeingia kwenye mahusiano, lakini nijipange kisaikolojia kwamba kuna kusalitiwa, kuna lolote linaweza likafanyika. Ila hata kija kukuta hayo mambo, wewe umeshajipanga. Hilo linaweza likakusaidia. Kwamba naenda unajua kwa sababu naenda kufanya kitu fulani, lakini kuna madhara fulani yanaweza kanikuta au sinikute. Kwa hata kija kukukuta hayo mambo, tayari umeshajitengeneza kisaikolojia. Hawezi kukuzuru sana. Tatizo wengi wanaenda moja kwa moja wanajisahau. Pia ni kujifunza kwa watu wengine ambao wameshawatokea. Kujifunza kwa watu wengine ambao wameshawatokea hayo mambo, kwamba fulani aliingia kwenye mahusiano yakamtokea haya. Kwa nao ukishajipanga hivyo, hawezi kukuasiri. Kuna watu ambao pia vipi kuhusiana na wale watu ambao hupenda kukaa peke yao wanapokuwa kisongwa na mawazo ama na shida inapowakuta? Hiyo haitakiwi. Kwa sababu unapokaa mwenyewe umejitenga unaathirika zaidi. Lakini unapokaa na watu, unajua ukikaa na watu mkaongea, ule msongo wao unapungua. Unapungua kabisa, wakati mwingine unaisha. Na inatakiwa ukae na watu ambao kidogo ni waelewa, sio watu tena wakuja kukuumiza. Ukae na watu ambao ni waelewa ambao wana akili, sio tena uende kwa wale watu ambao tena watakuja kukujeruhi mara mbili. Unaweza kupotea kabisa. Unaweza kupotea kabisa kwenye lamani. Sawa kabisa. Ili tusiweze kupotea kwenye lamani, najua kuna watu wengi ambao wanatutazama kwa sasa, wana maumivu moyoni na machozi yao yanadondoka, na wanakosa msaada kabisa ama sehemu ya kimbilio kwenda kuondolewa yale matatizo. Na tukitazama kuna wengine pia unaweza kukuta wanaenda kanisani, lakini kile kinachofundishwa na hata makanisani pia imekuwa kijitokeza swala hili. Wengi wanashindwa kusimama pale ambapo wanatakiwa simame kumtanguliza Mungu. Wewe kama mwanasaikolojia, katika upande wa kuto kumtanguliza Mungu katika maisha yetu ama katika maamuzi yetu, kuna athari zipi ambazo zinakuwa zinajitokeza pia ukiachana na katika maamuzi yetu binafsi ya kibinadamu ama hisia zetu tunazojihusisha wenyewe? Na kingine ambacho naweza nikasema, kwa mtu ambaye ameshamkuta hayo, ambaye ameathiriwa na mambo kama hayo, Mungu pia anaweza. Kanisani au Mungu anaweza akakusaidia kuondoa yale mawazo. Kwa sababu Mungu ndiye anayetengeneza. Kwa sababu unaweza kuzunguka huku na huko kukosa msaada wote. Lakini wengi wao wanaponea kanisani. Mungu anaweza akakutengeneza kabisa ukawa vizuri. Kwa sababu watumishi wa Mungu na wao pia ni wanasaikolojia. Kwa sababu wale waumini wake anajua kwamba wao waliko hivi kuna hivi. Kwa hiyo nawaomba hata wao pia wakiona watu wa hivyo wakae nao, wafariji, wawe karibu nao, wajenge, wanaweza karudi. Sawa kabisa. Na mtazamaji, ni ngumu sana kusamehe kwa kupitia hisia za kibinadamu ama mihemko yetu sisi wenyewe binadamu bila kumshirikisha Mungu, kama mwanasaikolojia Sylvester hapa alivyotueleza kwa uzuri na kwa makini sana. Najua unatufuatilia na najua kuna kitu ambacho nakipata hapo. Lakini kabla hatujaenda mapumziko, tuko na mwimbaji wa nyimbo za Injili na tunatamani pia, shauki yangu ni kubwa, ili wewe uweze kumsikiliza kwa kila ambacho Mungu ameweza kumbariki. Karibu sana mtumishi wa Mungu Anthony. Asante sana. Najua ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kwa muda mrefu na karibu sana. Najua kuna watu wengi sana ambao kwa leo wanakutazama, na kabla tujaenda mapumziko na tunatamani pia tusikie kila ambacho Mungu ameweka ndani yako. Amen. Sawa. Kama nilivyokuambia, naitwa Mwinjilisti Anthony Mwakato, pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka Mwinjilisti pia. Yes. Sawa kabisa. Kuna wimbo mmoja nimeshauachia YouTube unasema acha nikushukuru. Kwa hiyo pia naweza nikatembea tena huo pia. Ambao tayari watu wameshapata neema au kibali cha kuitazama huko. Wacha nianze kuimba. Acha nikushukuru, wewe Mungu unaweza. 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 Acha nikushukuru Bwana, acha mimi nikuimbie Yesu. Acha nikuimbie Baba, acha nikusifu Mungu. Acha nikushukuru, wewe Mungu unaweza. Acha nikushukuru, wewe Mungu unaweza. Acha nikushukuru, wewe Mungu unaweza. Acha nikushukuru, wewe Mungu unaweza.
umewashangaza ndugu zangu, umewashangaza rafiki zangu. Ulikonitoa imebaki store, ulikonitoa imebaki store. Baba, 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 ni nani kama wewe Baba? Baba, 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 hakuna kama wewe Baba. Acha nikushukuru wewe Mungu unaweza, acha nikushukuru wewe Mungu unaweza, acha nikushukuru wewe Mungu unaweza. Matendo yako Baba ni ya ajabu sana, matendo yako Baba ni makuu. Baba Mungu unaweza yote, Baba ni mwingi wa huruma. Baba, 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 ni nani kama wewe Baba? Baba, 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 hakuna kama wewe Baba. Acha nikushukuru Mungu Mungu unaweza. Unajua kuna watu tayari mioyo yao ilikuwa imepondeka lakini kwa kupitia wimbo huo wamepata faraja ya moyo kwa kile ambacho walikuwa wanakipitia kutokana na yale ambayo tuko nayo siku ya leo kuelekea katika sikukuu hii kubwa kabisa ya Pasaka. Umetumbia wimbo mzuri sana, acha nikushukuru Baba. Una nyimbo ngapi kule YouTube mpaka sasa? YouTube na ngoma nyingi ambazo kwa haraka siwezi kukumbuka ziko ngapi. Ngoma ni nyingi za kutosha. Siwezi kukumbuka ziko ngapi. Kwa video ambazo umeshazitoa. Kwa video zenyewe nakumbuka ziko 3. Ndio. Yeah. Ziko 3 mpaka sasa. Ziko 3, zingine ni cover tu nilipeka kule audio, lakini kwa video kabisa ziko 3. Ndio. Ya kwanza nilianza na ile Jiandae, inaitwa Jiandae, Yesu anarudi. Na ndio ilikuwa wimbo wangu wa kwanza kabisa kuingia studio na niliona basi nianze kushoot video. Nilianza na hiyo. Lakini baadaye nikafuata na wimbo wa pili tena, nilikuwa nasema maisha bila Yesu siwezi. Ya baadaye ukafuata unasema mwacha nikukumbuke. Na hii sasa. Hii video sasa ni 4. Video ya. Acha nikushukuru. Na ndo wimbo wangu mpya sasa. Na ndo wimbo wako mpya mpaka sasa hivi. Mimi natamani kujua katika safari yako ya muziki, najua umepitia mihangaiko hapo katikati. Unaweza kutupitisha kwa ufupi sana? Mimi binafsi namshukuru Mungu. Ninaposema namshukuru Mungu, nadhani kuna watu wananielewa kwamba namshukuru Mungu kweli. Paka kusema kwamba umewashangaza ndugu zangu, lakini pia Mungu anaweza yote. Mimi naamini katika hilo. Na kwa sababu ulitamani unyenyuke ucheze. Vibaya mno. Sawa kabisa. Umeona? Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu kwa upande wangu haikuwa rahisi hata wokovu. Yaani kwanza asili yangu ni Mfipa wa Sumbawanga. Kwa hiyo na mambo tulioyalisi kule yalikuwa ni ajabu sana. Kwa hiyo Sumbawanga anasema ni wataalamu. Na pia na mimi nilikuwa mtaalamu. Lakini namshukuru Mungu kwa kunitoa kule sasa na mpaka saizi nahubiri kwa njia ya uimbaji. Kwa hiyo ni neema kubwa ya ajabu, ijapokuwa katika safari yoyote ile kuna changamoto nyingi na vikwazo vingi sana ambavyo kwa macho ya damu na nyama ukimwangalia mwanadamu unaweza ukarudi ulikotoka. Sasa umewezaje kuvuka vile viunzi vya changamoto ambazo nazisema ambazo umekutana nazo mpaka kubaki imara na kusimama hapo ulipo kama mwimbaji wa nyimbo za Injili? Mimi nimesurvive vya kutosha, lakini nimeweza kuvuka hivyo vitu kwa sababu sikumwangalia mwanadamu. Nilijua aliyeniokoa ni nani. Hivyo mimi nilisonga mbele nikimfuata Yesu nikijua alikonitoa ni wapi. Madam ninapakumbuka wala sijapasahau. Kwa hiyo na mpaka sasa hivi ninasonga mbele kwa njia ya imani hiyo hiyo kwa kadiri alivyoniita. Kwa hiyo niliweza kuyavuka hayo yote kwa sababu sikujua namtumikia mwanadamu. Nilijua namtumikia Mungu aliyeniita. Mungu aliye. Kutoka Sumbawanga mpaka Mwanza. Mbali kidogo. Ni parefu. Ni parefu kweli. Sasa hebu tuambie mafanikio ambayo ulionayo. Tunajua kila hata mti unapokuwa ukimea, unapokuwa ukimwagiliziwa unazidi kustawi. Natamani kujua mafanikio yako hasa kama mwimbaji wa nyimbo za Injili. Tangu umeanza kuimba ama kuandika na kutoa nyimbo zako kule YouTube hadi sasa. Binafsi namshukuru Mungu. Bado nasimamia hapa kwenye kumshukuru Mungu kwa sababu mafanikio ya kwanza ni watu. Yaani hata Mungu mwenyewe
aliona kukaa katika kule peke yake haitaleta maana. Na ndio maana akakiri wazi kwamba maskani ya Mungu ni pamoja na nani? Na wanadamu. Mimi mafanikio ya kwanza ni watu. Namshukuru Mungu kwa kunipa watu walionizidi elimu, walionizidi kipato, na pia kwangu mimi yani kwangu naona ni mafanikio ya kwanza kabisa. Kwa sababu sasa hivi napata neema ya watu ambao nilikuwa siwajui, sasa nakutana nao, watu ambao nilikuwa siwezi kukutana nao kila hisi, lakini nakutana nao na wananishauri. Ambapo ni mtu ilikuwa ni ngumu sana mpaka kumfikia, lakini leo unapata neema tu ya kukutana na mtu anakushauri. Kwa cha kwanza mimi nguvu kazi ambayo namshukuru Mungu alionijalia kwanza ni watu. Lakini pia hao watu, kumbuka, ndio wanatusababisha sisi mpaka leo kuwepo hapa. Hao watu ndio wanasababisha sisi kuangalia video zetu YouTube. Hao watu ndio wanaosababisha sisi followers, kusubscribe account zetu. Kwa binafsi namshukuru Mungu kwa sababu ametupa watu, na ndio mafanikio yangu ya kwanza ni watu. Mafanikio yako. Wimbo wako wa kwanza ni upi ambao ulianza kuandika kutoka Sumbawanga na kuamua kuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili? Wimbo wangu wa kwanza ulikuwa unaitwa Jiandae, Yesu Anarudi. Jiandae ilikuwaje? Kwanza nilipata tabu sana hata kwenye uandishi, kwa sababu mimi baada ya Mungu kuniita niliona kitu alichowekeza ndani yangu ni kuhubiri. Kwa hiyo kwa masuala ya uimbaji nilitamani kumtumikia Mungu, lakini nikaona kwangu ni ngumu sana. Lakini nikasema kama hiki kinawezekana na watu wengine wanaweza, mimi iweje nifeli? Kwa hiyo nilitumia force ya kumtafuta Mungu kwa njia ya uimbaji. Ni sawa kabisa. Na wimbo wangu wa kwanza niliuandika kwa miezi 6, ndio unajua kwamba ilikuwa ni kazi kwa miezi 6 wimbo ukakamilika. Sio mchezo. Maana kuna watu naona mpaka mchungaji hapa yeye mwenyewe anasema kwa kweli wewe ni mwinjilisti. Kuandika wimbo kwa miezi 6 sio mchezo kwa kweli, sio mchezo. Na licha ya kuandika wimbo huo lakini pia kuna watazamaji ambao leo na imani watakuja utawaponya jeraha la moyo kwa kile ambacho utakizungumzia kwa sasa. Wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, natamani utuburudishe zaidi na zaidi. Najua natamani kusimama na kuamka na kuanza kucheza. Karibu sana. Asante sana. Kwanza kingine kitu ambacho natamani kusema, ile Jiandae ilikuwa ni kwangu ni kazi ngumu sana. Lakini baada ya hiyo hata maproducer niliokutana nao, hata huyu mwana psychology pia ni producer mzuri. Ni pamoja ya watu walionitia moyo sana. Wakasema usikate tamaa, lakini nakumbuka mpaka leo neno lake inaniambia umeanzia wimbo mmoja mgumu sana. Lakini kama utauweza huu wimbo, basi mingine zote zitakuwa ni rahisi. Na ndicho kitu kilichotokea mpaka leo. Sawa, hebu tupashe sasa na utupitishe kwenye mistari yenyewe. Ya hiyo Jiandae. Hiyo Jiandae, maana miezi 6 najua mtazamaji leo anasubiri miezi 6. Anasubiri kwa hamu sana. Hiyo mpaka sasa iko YouTube na video yake imekamilika. Ndio. Ukiandika Jiandae basi utaipata hiyo. Karibu sana. Jiandae baba, jiandae mama, jiandae ndugu, Yesu anarudi. Jiandae baba, jiandae mama, jiandae ndugu, Yesu anarudi. Akirudi mara ya pili kulichukua kanisa, wenye dhambi watabaki. Akirudi mara ya pili kulichukua kanisa, wenye dhambi watabaki. Jiandae baba, jiandae mama, jiandae ndugu, Yesu anarudi. Jiandae baba, jiandae mama, jiandae ndugu, Yesu anarudi. Ni furaha kwa watakatifu wote watamlaki Bwana pale mawinguni. Ni furaha kwa watakatifu wote watamlaki Bwana pale mawinguni. Jiandae baba, jiandae mama, jiandae ndugu, Yesu anarudi. Jiandae baba, jiandae mama, jiandae ndugu, Yesu anarudi. Nimemwona hapa mpaka producer na mwana psychology alikuwa anatamani kuimba. Labda tumsikie. Jiandae twende tena. Hii ni muda mrefu. Nilikuwa napiga tu. Ndio anapiga muziki mwenyewe. Ndio anapiga muziki mwenyewe kisha. Kwa anajua sana. Na asante sana, umetupatia nyimbo mbili. Mimi natamani utuongeze tena mwingine wa tatu. Wimbo wa tatu. Sawa, wimbo wa tatu waacha niimbe wimbo mmoja. Hii ni singeli. Singeli watu wengi wamezoea kutokana na maisha ya kidunia.
ni muziki unaopigwa na kuchezwa ovyo, kwa watu wakajua basi na huu muziki haufai kwa gospel. Lakini mimi nina nyimbo 2 sasa za singeli, nazo nimezipiga kwa sababu sawa mdundo na maneno ndio anaweza hasa tuseme kwenye maneno. Maneno yanayoingia ndio mtu unaweza kuyachambua ukasema sasa huu wimbo gani. Lakini mimi namshukuru Mungu kwa sababu katika kila hatua niliyopitia haikuwa rahisi. Nakumbuka hata kipindi cha nyuma niliugua kidogo na sauti yangu ikawa fipsa, lakini nilipopata neema tu niliingia siku moja studio nikaachia ngoma 2. Sawa kabisa. Katika zile 2 moja ilikuwa ni singeli ya kumshukuru Mungu. Sasa hebu tupatie hiyo singeli chorus yake tu, lakini najua utakuwa tayari umeshatuandalia na wimbo wa Pasaka. Sawa. Hii ngoma inasema huyu Yesu anaweza, kaniwezesha mimi. Huyu Yesu anaponya, kaniponya mimi. Huyu Yesu anaweza, kaniwezesha mimi. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Yesu akiwa upande wangu, nimwogope nani? Bwana ni nuru yangu, tena wokovu wangu. Bwana ni ngome ya uzima wangu, uzima wangu. Uzima wangu. Sasa tujuza sauti ngapi hiyo? Sauti ya kwanza. Leo nikaimba besi. Sauti ya kwanza ya chini. Naam, asante sana mtazamaji ambaye unatufuatilia kwa sasa. Huyo ni mwimbaji wa nyimbo za Injili anaitwa Anthony Katwe bila kukosea. Kule YouTube unampata kabisa, lakini pia hata kupitia mitandao ya kijamii. Karibu tena, tumerudi tena kwa mara nyingine katika safari ya Golgotha, ambapo leo niko na wadau wangu hapa karibu kabisa, hasa ukitoka kumsikiliza mwimbaji wa nyimbo za Injili. Najua mtazamaji wengi mmekuwa mkipitia mnaugulia moyoni, na wengine pia wamekuwa na vidonda na kukosa faraja, lakini na imani kwa nyimbo hizo tayari utakuwa umepata faraja na tumaini katika kipindi chetu hiki cha leo, kipindi cha Amka Tumsifu Mungu. Tumerejea tena na huyo ndio mwimbaji wa nyimbo za Injili, na sasa bado tunaendelea na kutazama yale ambayo tunaenda kuyafunua kwa sasa. Nirudi tena kwa kiongozi wetu wa dini, mchungaji Simon. Karibu sana kwa mara nyingine tena. Tumetoka kutazama lile swali, lakini pia bado kuna maswali mengi ambayo tunatakiwa tuyaangalie katika safari hii ya Golgotha, na hasa tukiangalia katika msimu huu wa kuelekea sikukuu ya Pasaka. Wengi tumeona watu wengi sana ama watoto ikifika siku hizi za Pasaka wamekuwa wakisherehekea, lakini pia tukitazama wengine kwa sasa wapo katika mfungo wa Kwaresima, na kila mmoja katika mfungo huu huwa ni mnyenyekevu sana, lakini baada ya mfungo kuisha wengi wao yale matendo ambayo walikuwa wanayafanya wakiwa katika zile siku za mfungo yanakuwa ni afifu, na wengine wanaacha kabisa na kurudi kule walikotoka katika mambo ya kidunia. Hili swala kama mchungaji wewe pia unalionaje? Na unalitazama katika mtazamo upi? Kweli watu wanapokuwa kwenye mfungo wanakuwa wanyenyekevu sana. Lakini maandiko yanasema kwamba iweni watakatifu kwa sababu mimi ni mtakatifu muda wote. Yaani tusione kabisa kwamba huu ndio mwezi ambao ni mtakatifu, niacha mambo mengine ili baada ya hapo tena niweze kurudia tena ambako nilikuwa. Hapana. Mzigo wa msalaba ulikuwa na lengo la kumkomboa mwanadamu na dhambi zake. Na tena ukiangalia hata katika Yesu akiwa msalabani kulitokea mambo makubwa ya kutuonyesha kabisa kwamba yeye amekuja kutuokoa sisi na dhambi zetu na kufanyika upatanisho. Maana Pasaka ni ukombozi. Akiwa msalabani matukio mengi yalitokea kuonyesha kabisa kwamba sasa nimekuja kukamilisha swala la ukombozi. Saa 6 mpaka saa 9 kulikuwa na giza kubwa. Lakini pia kulitokea tetemeko kubwa. Lakini pia miili ya watu wengi ilifufuka kutoka makaburini, wakaenea katika mji, kuonyesha tu kabisa kwamba nguvu ya msalaba ilikuwa ni kubwa. Hata leo nyumba za ibada unaona kwenye nyumba za ibada kuna msalaba wanaweka. Hata maaskofu wanavaa msalaba, na wengine kanisa kama la Roman Catholic wao hawabagui kwamba msalaba unavaliwa na nani, unavaliwa na muumini yote yule. Lakini pia wanaotengeneza majeneza nao wanaendelea kuona msalaba kama ndio mzigo mkubwa.
juu ya majeneza yao wanaweka msalaba. Ila kitu kimoja tu labda ni washauri watengenezaji wa majeneza. Sawa, wekeni msalaba lakini msiweke ile umbo la Yesu. Sawa kabisa. Lakini kabla hujafika huko maana kila mmoja wanamtukuza Mungu kwa namna yake. Ndiyo. Lakini kuna swali hapo pia natamani uweze kutufafanulia vizuri zaidi. Kuna wazee ambao kwa sasa wanajitoa, najua wewe hata umri wako pia umepita mengi, umevuka mishale mingi. Kuna wazee ambao wanawasomesha watoto wao kwa kuuza mashamba, lakini pia kwa kuingia katika madeni, kukopa ili wale watoto tu waende shule. Lakini unakuta wale watoto wanaposoma na kupata mafanikio hawarudi kuwasaidia wazazi wao. Je, ni dhambi kumwambia Mungu huyu mtu simsamee licha yale ambayo yote yametokea? Najua wewe pia una watoto. Yesu akiwa msalabani alisema maneno 7. Lakini neno moja alisema Baba uwasamehe hawajui watendalo. Na bado akiwa duniani hapa na wanafunzi wake walimuuliza, hivi mtu anikosea mara ngapi? Mara 7. Lakini Yesu alimwambia sabehe 7 mara 70. 7 mara 70 mtangazaji ni 400 na ngapi? Na 90, si ndio? Yaani kwa siku moja mtu aweza kumkosea mtu 490. Kwa hiyo kitu cha msamaha ndio ni kitu cha msingi. Lakini pia wazazi wakumbuke wanapomsomesha mtoto tusiwe na mawazo sana kwamba arudi anisaidie. Maana na yeye huyu mtoto pia naye ana mambo yake, akishakuwa mtu mzima anataka atengeneze maisha yake. Kwa hiyo anapokuwa anachelewa kuhudumia familia ya wazazi wake, basi tusiwalaani, bali tuendelee kuwasihi wakumbuke wazazi wao, maana kweli nao wameingia gharama kubwa. Msamaha ni kitu cha msingi. Tusamehe siku zote, haijalishi umekosoa mara ngapi. Mtu mmoja alisema hivi nikimsamehe mtu nitasahau. Mtangazaji, ukikosewa si utakuwa unakumbuka? Sawa, ukishamsamehe mtu ukikumbuka usio na maumivu. Kukumbuka kupo, tuwezi ukaacha kukumbuka. Lakini unaweza kusema kwamba lakini huyo mtu alinikosea, lakini mimi nilimsamehe na sina maumivu moyoni mwangu pia. Na ndivyo ilivyokuwa kwa Yesu. Aliwasamehe, alisema babu wasamehe hawajui watendalo. Kaasa kama yeye mwenyewe yuko kwenye maumivu makubwa, mzigo wa msalaba ameubeba, bado alisema wasamehe. Hata na sisi tunatakiwa tuwasamehe. Kwa hiyo wazazi ni waombe tu wazazi wasamehe watoto wao, wasiwalani. Sawa, wasamehe watoto wao, wasiwalani. Sawa kabisa. Wewe kama mzazi najua wametazama na wameona. Sawa kabisa. Mchungaji, umetueleza kwa uzuri kabisa, Mchungaji Simon. Najua kuna wale ambao wanatutazama kwa sasa wamekuwa na maumivu moyoni, na katika mfungo huu wa Pasaka inatakiwa kuachilia yote kama namna jinsi ulivyozungumza. Nije sasa kwako mwana saikolojia na mshauri kwa vijana, lakini pia kwa malika mbalimbali, hata wazee. Na ukitazama wewe pia hapo bado ni kijana na bado pia unafanya na shughuli zingine. Mtu anaposalitiwa kumsamehe inakuwa ni ngumu sana kwa kibinadamu. Yes. Kutoa ule msamaha kwa haraka lake inakuwa ni ngumu sana. Unamsaidieje sasa kwa yule mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi, ambaye amejijengea ukuta wa kutokusamehe katika maisha yake ili aweze kusonga mbele? Mimi ninachoweza kusema, hakuna mwanadamu asiyekosea. Kwa hiyo inatakiwa tujifunze kusamehe, kwa sababu nadhani mimi mwenyewe nakosea na yule anakosea. Kama hujawahi kutosamehewa, huwezi kujua maumivu ya kutosamehewa. Na kitu ambacho kinaasili watu wengi mpaka unakuta wamepatwa na hayo matatizo ya changamoto za akili ni kwa sababu hawasamehe, yani hawakusamehe. Inawezekana alienda kuomba msamaha hakusamehewa, au labda alifanywa kitu kibaya akaomba msamaha kusamehewa. Unajua usiposamehe maana yake tayari kinatokea kitu kulipiza kisasi. Ndio maana unakuta wengi ni weho mabarabarani, wengine wanakimbia mpaka kuroga. Kwa sababu alinifanyia hivi, ngoja na mimi nimfanyie hivi. Kwa hiyo dunia tukifanya hivyo, dunia itaharibika sana. Mimi ambacho naweza nikasema tusameheane. Na kwa mfano kama vijana kwenye mambo ya mahusiano, unakuta mtu amemkosea mtu mwingine, na yule aliyemkosea, yani aliyesababisha yule mtu akaumwa au akawa kichaa au akaharibika kisaikolojia, yupo na hajafa. Na anamwona anavyohangaika, lakini kuliko kwenda unajua
kuna ugonjwa mwingine unatibiwa na yule aliyeusababisha. Sidhani kama labda watanielewa. Mfano unakuta mtu ameathiriwa na mahusiano, mapenzi, na yule aliyesababisha kile kitu bado yupo. Na anamwona yule mtu yuko barabarani mpaka ameathirika kisaikolojia, lakini kuliko kwenda kumsaidia ili apone, anaendelea kumwacha tu aendelee kuharibika. Kama naweza nikazungumza, tusameheane. Kama mimi nimekukosea, unisamehe. Kama umenikosea, niwe rahisi kukusamehe. Ila na nikikusamehe usirudie tena. Shida ni watu hawajui kusamehe. Yani hawajui kusamehe, yani manake hawajui yani mtu mimi nikikusamehe unakuta bado limo. Hata ni baadaye tukikutana kanikosea tena hata kitu kidogo sema ndio maana hata mwanzo nilifanya hivyo. Kwa hiyo kile kitu kinakuta kinamwasi yule aliyekosewa. Kinachukua muda. Kwa hiyo manake natakiwa tusamehe. Sawa, unaweza kusamehe lakini usisahau, lakini ukaushia kabisa yaishe. Usiende kuleta tena yale ambayo uliyafanya mwanzoni. Kumkumbusha kwamba wewe ulinifanyia hivyo ndio maana ubadiliki hivi na hivi. Kwa hiyo yule mtu unakuta umemharibu zaidi. Sawa kabisa. Lakini tukiishi kwa kusameheana, dunia itakuwa vizuri. Dunia itakuwa vizuri sana. Nije kwako wewe binafsi kama mwanasaikolojia, najua unakutana na maswaibu mengi sana. Binafsi kwako natamani kujua mtu ambaye amefanya usaliti, kumwamini inachukua muda mrefu sana. Na kumweka katika maisha yako tena inakuwa ni ngumu. Binafsi kwako ishawahi kukutokea hii na ilichukua muda gani kuweza kumwamini yule mtu ambaye aliweza kukusaliti katika maisha yako ili uweze kusogea mbele? Hiyo inachukua muda kwa sababu uwezo kaamini kwamba alibadilika. Ndado mpaka siku atakapokiri, na akikiri natakiwa mchunguze angalie kweli amebadilika. Ndio maana wanasemaga mtu sawa kama alishawahi kukosea, mpende ila usimwamini haraka. Mpende ili usimwamini. Yaani mtu yote umpende lakini usimwamini haraka. Kwa sababu wengi huwa tena wanaathiriwa na kumwamini mtu bila kumchunguza. Kama mtu umemwamini karibu nyumbani, yaani unamwamini haraka. Baadaye akija kukufanyia hicho akija kukufanyia kitu kibaya, unakuta umeasika, nilimwamini sana lakini angalia alichonifanyia. Mpende lakini usimwamini. Mpende lakini usimwamini haraka. Na ndio ninachokizungumza ni hivyo. Yaani usimwamini haraka, ndio kumchunguza, umwangalie, ukishamwamini basi naweza kuwa rafiki yako vizuri. Naweza kuwa rafiki yako mzuri. Sawa. Na kwa yule pia mtazamaji ambaye unatazama kwa sasa, najua una shauku kubwa sana kuweza kushiriki nasi kupitia 0693852814 kupitia 0693852814. Hiyo ni namba ambayo itakufanya wewe kuwa moja kati ya wadau wa karibu kabisa katika siku ya leo, kwenda kutazama mtu anapokukosea wewe binafsi, hata unapokuwa kwenye mfungo ama maumivu ambayo unayapitia. Ni kitu gani ambacho nakifanya ili kuweza kumsamehe kwa haraka zaidi tukiwa katika kuelekea siku hii ya Pasaka. Nirudi tena kwako mshauri na mwanasaikolojia, kama ulivyosema kuna matatizo mengine yule aliyesababisha tatizo ndio anaweza kuwa chanzo cha weza kusababisha ile shida ikakoma kabisa. Ndio. Tumeona uaminifu umepungua kwa kiasi kikubwa ndani ya kanisa, lakini hata nje ya kanisa pia, na kazini pia, kwenye maofisi mbalimbali, na penyewe pia uaminifu umepungua. Tunawezaje sasa kujenga uaminifu katika maisha yetu ya kiroho na kimwili pia? Na mimi ambacho naweza nikasema cha kwanza, watu wa muamini Mungu, wao wacha Mungu. Wote duniani tukimwamini Mungu, nadhani ile hofu ya kutofanya maovu itakuwepo. Ndio. Tofauti na hivyo, tusipofanya hivyo, dunia itaendelea kuharibika. Kwa sababu mtu ambaye anabadilisha wanadamu ni Mungu tu. Mungu ndiye anayebadilisha watu. Kwa hiyo ambacho naweza nikasema ni kwamba wanadamu wamkimbilie Mungu, wawe na ile hofu ya Mungu. Unajua kama nikimfanyia huyu mtu kibaya nitamharibu. Yaani tuwe na huruma, yaani umpende mwenzio kama unachojipenda wewe mwenyewe. Tuwe na ile huruma. Tuhurumiane. Unajua kama mwanadamu ana mapungufu yake. Kwa kuwa mimi amenikosea na mimi kesho nitamkosea. Yaani tuwe watu wa kujengana. Sawa kabisa, tuwe watu wa kujengana. Asante sana. Nije kwako pia mjasiriamali na mwanamitindo, karibu sana. Misa P Magera bila kusema. Mr. Stylish, karibu sana. Mr. Stylish, umekuwa ni moja kati ya wadau wa karibu sana ambapo watu wanakufuatilia kwa namna jinsi ambavyo
uboreshaji wa kazi zako na ulivyo mjasiriamali mpaka hatua ambayo umeweza kuipiga sasa. Mimi hapo swali la kwanza nilikuuliza namna jinsi maumivu ambayo uliweza kuyapitia binafsi baada ya yule mtu kuamua kuweza kumsamehe. Mimi natamani kujua ilikugharimu nini kutoka kwenye chuki na kuweza kurudi kwenye amani ya moyo wako? Ilinigharimu muda, lakini na pia kuhusiana na msamaha kwa watu waliotukosea. Unajua kama si binadamu tunapokosewa mara nyingi tunaambiwa kusamehe ili kuweka mioyo yetu iwe huru na kuendelea na mambo mengine. Pia inakuwa ukisamehe au ukiwa umekosewa na mtu mwingine unakuwa na amani. Kuhusu kunigharimu, ilinichukua muda kidogo. Nilikuchukua muda kumsamehe yule mtu ambaye aliweza kukosa. Na tuko na mwanasaikolojia hapa. Ndio, sawa kabisa. Ilinichukua muda sana kumsamehe, lakini kama nilivyosema kwamba ukimsamehe unakuwa uhuru na mambo yako, unaweza kumove on na vitu vyako. Unakuwa pia hata ukimuona hautakuwa na ile hasira utakayokuwa nayo mwanzoni kwa sababu umeshamsamehe. Ila kama haujamsamehe, ile hasira hata ukimuona unatamani kumjeruhi. Unaelewa? Lakini awali ya yote tunapaswa tuwe wanyenyekevu kwa kila jambo. Yaani hata ijarishi mtu amekukosea mara ngapi, ili kukuponya wewe na kutokuwa na mizigo mizito kama mnavyosema msalaba. Inapaswa tuwe wanyenyekevu na tusamehe kama mchungaji alivyosema 7 mara 70. Yes, tusamehe 7 mara 70 ili tuweze kuendelea na vitu vyetu, kwa sababu ukiwa na msongo wa mawazo na kuweka vitu vingi sana moyoni, hautofanya vitu kwa uhuru. Hautokuwa na kupevuka kwa akili kwamba nifanye hivi na hivi na hivi nifanye ili nisonge mbele. Nahisi ni hayo. Sawa. Misa Stylish, ile ni taasisi yako kubwa sana na ni sehemu ambapo watu wengi wanakupatia pale na wanakufuatilia kupitia jina lako ambalo limeweza kukua sana. Na, licha ya usaliti ambao umeutaja na namna jinsi ya kusamehe na kujisikia amani moyoni mwako kwa swali hilo ambalo tumekuuliza, natamani pia kufahamu zaidi wewe kama mjasiriamali na mwanamitindo, kwa ufupi sana uweze kutupitisha katika namna jinsi ambavyo uliweza kuipiga hatua ya kuianza Misa Stylish mpaka hapo ilipofika kama mwanamitindo na mjasiriamali. Asante. Kwa majina nilipewa wazazi wangu ni Hamisa Petro Magera. Nilimaliza form 4, nilipomaliza form 4 nikaenda VETA, nikasoma miaka 2 VETA Mwanza. Nilipomaliza VETA Mwanza miaka 2 kufanya ushonaji. Nikaenda mwaka wa 3, ambao mwaka wa 3 nimesoma VETA Shinyanga, ambao nimesoma mwaka mmoja. Nimemaliza kusoma mwaka mmoja, namshukuru Mungu, nikarudi mtaani. Shauku yangu kubwa ilikuwa ni kuwa mwalimu wa ufundi kama walivyonifundisha walimu wangu pia. Sikuweza kufanikiwa kwa sababu mbalimbali. Pia namshukuru Mungu, ndio safari yangu ya ujasiriamali ilianza. Nianza kuwa mjasiriamali kabla sijawa Misa Stylish. Kwa hiyo nilianza kufanya kwanza ujasiriamali, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ndipo nikaanza kuwa designer. Nikaanza kushona na kubuni vile ambavyo ninavyovitengeneza kuwa kitu kamili, kama shati, kama nguo yote unaona mimi mwenyewe hivi. Nimedesign mwenyewe. Nimedesign mwenyewe. Mwimbaji hapa tayari amepata mtu. Kwa hiyo African prints ambazo unaziona wewe mwenyewe, yani kitenge, batiki, ukija kwangu mimi nakuvisha vizuri na unapata kitu kizuri. Kuna magauni harusi pia ambayo mimi na design kuanzia send off, kitchen party, yani kitchen party, send off party yoyote ambayo unapata shida wewe mtazamaji wangu.
mimi nitakubunia na ukija kwangu utapata kila kitu. Nitakuzia pochi, nitakuzia crutch, kuna kama una kiatu nitakufanyia. Yani ni full package ya stylish yenyewe ambayo inavyosema. Kwa hiyo nitakufanyia kila kitu. Nikiona kitu hakiendi sawa nakwambia hapa mteja wangu akiko sawa. Sawa kabisa. Kurudi kwako, ngoja kwanza tujuze pia watazamaji ambao kwa sasa najua wana hamu ya kuweza kutuma jumbe zao kwa kupitia 0693 852 814 0693 852 814 ni namba ambayo itakufanya uweze kutuma ujumbe wako, na sisi pia tutausoma katika safari ya kuelekea sikukuu hii kubwa kabisa ya Pasaka. Misa Stylish, ilikuwaje sasa ukaamua kujiita Misa Stylish? Maana kuna majina mengi sana. Huenda ungejiita hata P Magere, ilikuwaje? Ili jina limetoka kwa watu. Mimi sijai kujiita. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani wale wateja waliokuwa wanakuja wananiita mara nyingi sana. Kwa ndio jina lilivyoanza kukua. Nilikuwa naitwa Misa. Sasa ni siku nilipoanza kutengeneza brand name yangu nikawa najiuliza niite Misa au niite Hami. Hami Stylish kweli? Hami Stylish. Naona kama haifanyi kazi vizuri. Nikawapa tena watu wao, nikamwambia au niite Misa au niite Hami. Wakasema Hami imekuwa vibaya sana. Kwa hiyo ukiita Misa kama Misa itakaa vizuri sana. Ndipo safari yangu ya Misa Stylish na brand name yangu kuanza kukua. Ndipo starting point yangu ilianzia hapo, kutokana na watu wanakufanya uwe. Watu wanakufanya uwe. Mimi najua lazima kuwepo na misukosuko ikoje katika shughuli ambazo hizo unazifanya. Kama binti, najua una kampuni kubwa sana, lakini pia kuna watu ambao nyuma wanakufuatilia. Jamani, kuhusu misukosuko haikosekani. Kwa kila hatua unayopiga, hata step moja utajikwaa. Unaweza kujikwaa ukaanguka, ukajikwaa ukasimama, ukajikwaa ukashikilia pembeni. Lakini sio kwamba ni hatua ambayo unashindwa wewe kuendelea. Na unaweza kumove. Kama umejikwaa mguu wa kulia, mguu wa kushoto utaweza kukusaidia. Kwa hiyo namshukuru Mungu, safari ni changamoto ambazo nimepitia zimenikuza mimi kufika hapa. Changamoto zinakuwa ni nyingi kidogo, lakini tunazivuka. Pia kama kipindi kinachosema kwamba tumtumainie Mungu, na ukipata changamoto tunamuomba Mwenyezi Mungu, anatusaidia pia, anatupa mwanga mwingine. Unaweza sikio changamoto yako ikaisha bila kujua imeishaje. Kumbe Mungu analeta watu wanakusaidia pia, unapata changamoto pia anakupa na watu wa kukusaidia. Sawa, kwa hatua ambayo umeipiga kwa 100% mpaka sasa unajiona umefika wapi? Umefika kwa 1% huko. Umefika kwa 1% ngapi mpaka sasa katika ubunifu wako na Misa Stylish? Well, namshukuru Mungu pia kwa hatua niliyopiga, japokuwa ni hatua ambayo kufikia ndoto zangu. Siwezi kusema ni ndogo sana na siwezi kusema ni kubwa sana. Maana Mwenyezi Mungu ndio anapanga hatua zote ambazo sisi tunazifikiria. Naweza kusema nilipofika namshukuru. Unamshukuru Mungu. Na asante sana. Huyo ndio Misa Stylish, kama unavyomwona alivyopendeza. Yeye mwenyewe ndiye amejivalisha. Na yeye mwenyewe pia kama unavyonitazama hapa nimevalia shati la kitenge. Hii ni rangi tunasema ya mnyama gani yule? Mnyama gani? Ni punda. Punda mele. Black and white hiyo. Okay, black and white. Ndio wanaume kwenye upande wa rangi. Sijui kwangu tu hapa na kwetu pia kuna changamoto kidogo. Ni hivyo kabisa. Ni hivyo. Wanajua la black and white wanajua. Na asante sana mtazamaji, kwa yule pia ambaye unahitaji kupata design ya shati kama hili lakini kwa rangi tofauti kwa kupitia hiki ni kitenge safi kabisa ulivyokitazama black and white. Mimi nimevaa nimependeza, ni kutoka kwa Misa Stylish
ambaye yuko hapa Mwanza maduka manane Nyakato pale, na baadaye pia utapata namba zake za simu ili uweze kupendeza katika msimu huu wa Pasaka. Ukiwa katika mfungo na ukiwa umependeza, jina la Bwana litaweza kutukuzwa. Maana hata kanisani tunapoenda ni lazima tuwe tukiwa tumependeza vizuri kabisa. Mwimbaji wa nyimbo za Injili tayari na kabla sijaenda kusoma jumbe za watazamaji kwa kila ambacho tuko nacho siku hii ya leo na mbaraka mkubwa ambao tumeweza kupata hapa katika studio katika msimu mpya huu ambao tumebakiza wiki 3 bila kukosea kufika katika sikukuu hii kubwa kabisa ya Pasaka. Na moja kwa moja sasa niweze kutazama jumbe za watazamaji kwa wale ambao wameweza kutupia jicho lao kwa makini sana kuweza kutusikiliza na kutufuatilia tangu tulipoanza kipindi hiki Amka Tumsifu Mungu. Huyu anasema kwamba mbarikiwe sana watumishi wa Mungu na Mungu aendelee kukuza karama zenu. Amen. Huyu anasema kwamba jamani, mwimbaji wa nyimbo za Injili arudie wimbo huo, najua itakuwa ni wimbo wa mwisho. Watu wamebarikiwa. Na huyu si mwingine anasema kwamba Baraka Nindi toka Mahanje Songe, hongeleni kwa kipindi kizuri sana, Mungu akubariki sana, naendelea kutufuatilia. Huyu anasema kwamba kama mimi nitamsamehe mimi rafiki yangu Diki. Huyu ndio alivyosema hivyo. Naona kuna watu leo wamepata uponyaji kupitia kila ambacho mchungaji amekieleza. Huyu anasema kwamba tuko pamoja sana ndugu mtangazaji. Anasema kwamba maisha somo la leo linagusa sana maisha yetu binadamu moja kwa moja, na washukuru sana wachambuzi wote walioko hapo. Mungu aweze kuwabariki sana. Anasema by Steve Martin hapa inapatikana Geita hapa huyu, na nashukuru sana. Huyu si mwingine anasema kwamba Mungu awe nanyi na niwatakie Jumapili njema, na sisi pia tunakutakia Jumapili njema. Huyu anasema kwamba anaitwa anasema kwamba Mungu aweze kuwabariki sana. Maumivu ni bora kuachilia maumivu ili uweze kuwa na furaha na amani. Huyu anasema kwamba haleluya, na muamini Mungu kwa moyo wangu wote na kwa roho yangu yote. Anasema jamalize vizuri, lakini anasema Mungu aweze kuwabariki sana. Ndivyo alivyomaliza hivyo. Huyu anasema kwamba anaitwa huyu anatokea Lindi. Huyu ana swali, anasema kwamba je, mtu akikukosea msamaha huwa mtu akikukosea msamaha huwa aombe mwenyewe ama inakuwa vipi? Huyo ndivyo alivyosema hivyo, japo swali lake hajakamilisha, lakini ndilo swali hilo ambalo ameuliza. Mtu anapokukosea msamaha huwa aombi, unamweka vipi huyu mtu ambaye amekukosea na aombi msamaha? Hilo ni swali la watazamaji, najua mtaweza kujibu kwa vyema kabisa. Lakini huyu anasema kwamba namshukuru sana huyo dada kwa kazi nzuri anayoifanya, na aendelee na kutufundisha wengine ili tufanye kuweza kufika mbali zaidi. Huyu anatokea Mbeya huyu. Na huyu si mwingine anasema kwamba Mungu aweze kuwabariki sana wanawake wote, na kipindi ni kizuri sana kupitia Amka Tumsifu Mungu. Huyu ndio alivyomaliza hivyo. Huyu anasema kwamba mimi anasema kwamba nampongeza sana Madam Misa kwa kuweza kufanya vizuri zaidi alivyopendeza. Sawa. Huyu anasema kwamba namshukuru Yesu Kristo. Naitwa Christina Frederick wa Loliondo huyu anasema anatokea Singida. Huyu anasema dada amenifundisha sana, najifunza, natamani kuwa kama yeye. Tayari nimeshapata marolimodo. Huyu anasema kwamba kipindi ni kizuri sana cha Amka Tumsifu Mungu. Samueli Mbwingi kutoka Mwanga Upareni huko. Huyu anasema kwamba nimeenjoy sana kipindi hiki. Pia nampa hongera dada Mr Stylish by Justin Shamba. Mkaribie sasa muweze kushona na mashati. Huyu anasema kwamba shalom hapo studio, nimebarikiwa na kipindi cha leo by Naomi from Singida. Na huyu anasema kwamba Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Lucas Bwire Manyasi. Mimi kwa ushauri wangu jamani, tusamehe 7 mara 70, maana kama Yesu alisamehe, kwa nini wewe usisamehe? Namna jinsi mchungaji ulivyoeleza. Na ujumbe wangu huu mwingine anasema kwamba Mungu awe nanyi na wabariki sana. Na mtazamaji pia unaweza kutuma ujumbe wako kupitia 0693 852
na 814 0693 852 unaweza ukatuma swali lolote kutokana na mjadala ulioko mezani kwa siku hii ya leo. Huyu anasema anaitwa Clara kutokea Arusha. Nimefurahi sana kwa kipindi cha tumsifu Mungu. Mungu aweze kuwabariki sana. Naamini kabisa watazamaji mnaendelea kubarikiwa na kuwa pamoja nasi kuweza kufuatilia hiki kitu. Lakini huyu si mwingine anasema kwamba anasema mimi natokea Afa Academy. Mungu aweze kumbariki sana Misa Stylish, tunakupenda. Na jumbe ni nyingi kweli zinaendelea kumiminika. Lakini kabla sijaweza kusoma jumbe zingine, watu naona tayari wameanza kutamani pia mwimbaji wa nyimbo za Injili kuweza kupata nyimbo zako, lakini pia pamoja na mchungaji hapa kwa ushauri na maneno ambayo mazuri na matamu ambayo umeweza kuyatoa. Kuna swali hapa la mtu ambalo ameweza kulitoa na imani mmelisikia. Mtu anapokosea alafu asisamehe, anakosea yeye lakini hahitaji kuomba msamaha, hili swala linakaa vipi? Kija kwako mchungaji. Mtu akikukosea usingoja kuombe msamaha. Amekukosea na wewe umsamehe. Maana huwa hatungojei kuomba msamaha. Uliuliza habari ya Yuda. Yuda kama alivyosema mwanasaikolojia, alikosa mshauri. Na washauri wanatakiwa tuchambue ni nani anaweza kanishauri. Aliporudisha zile fedha, alipoona Yesu amehukumiwa, aliwarudishia. Akafikiri kwamba watamsamehe, watapata msaada. Lakini walimwambia hii inatusaidia nini sisi? Kwa hiyo kuna wakati mwingine tuwaendee watu kama tumeumizwa. Tuangalie ni nani anayeweza kunisaidia. Si kila mtu anaweza kukusaidia. Lakini pia tusigojee kuomba msamaha. Tumekosewa, tusamehe. Sasa kama kuna mtu ataguswa mwenyewe, aje aombe msamaha, ni sawa. Yuda asingekufa. Unajua Yuda alikufa kifo kibaya kwa sababu angeenda kuomba msamaha kwa Yesu, yasingempata aliyompata. Maana aliporudisha zile fedha, majamaa akasema inatusaidia nini sisi hiyo? Akaondoka akachukua kamba, akaweka kwenye mti. Ile kamba ikakatika, akaanguka kwenye mwamba. Akapasuka matumbo. Sawa kabisa. Na akapasuka matumbo. Naam. Huyu si mwingine anasema kwamba hivi makosa ya kujirudia kama makusudi vile hapo, msamaha vipi? Utaendelea au utaendelea? Huyu ni John Kintu kutoka Kigoma. Mwana saikolojia. Hilo nilikuwa nataka nilizungumza hata mimi. Unajua unapokuwa umekosea, fupi sana. Unapokuwa umekosea ukasamehewa, yani unatakiwa usameheke. Yaani kwa sababu amekusamehe siku mbona urudie kufanya yale kwa sababu unajua nikienda kuomba msamaha atanisamehe tu. Naona. Kwa hiyo unapokuwa umekosea kuomba msamaha usirudie. Kwa sababu ukirudia utamuumiza yule mtu ambaye amekusamehe. Itafika kipindi hata shindwa kukusamehe. Wakati kingine mtumishi wa Mungu amesema hapo, amesema kwamba sio lazima mtu kuombe msamaha. Ni sawa kabisa. Lakini inaleta utamu zaidi mtu akija kuomba msamaha pia. Inakupa amani wewe pia moyoni kwamba mtu amegundua kosa lake, ngoja nimsamehe kwa moyo wote. Lakini ukimsamehe hawezi kusema jamani nimelishinda hili. Yaani nimefanyia hivi hata limekausha kabisa. Lakini akija kuomba msamaha, inakupa amani wewe pia moyoni kwamba amegundua kosa lake, unamsamehe kabisa vizuri. Ndio. Lakini asipokuja kuomba msamaha, kwa kweli bado kuna kitu moyoni kitaendelea kukuumiza sana. Huyu jamaa amefanya makusudi, kwa nini asiniombe msamaha yataisha? Sawa kabisa. Najua kuna maswali mengi sana watazamaji. Huyu anasema kwamba anaitwa Joseph kutoka Arusha. Jamani, hiki kipindi ni kizuri sana na nitakuwa nakifuatilia. Anasema kwamba naitwa Enelesti kutoka Bunda, wimbo urudiwe. Huyu anasema kwamba mbarikiwe wote hapo studio. Mungu aweze kubariki. Huyu ni Mary kutoka Singida. Anasema mimi naitwa Johari, natokea Dodoma, na watakia Jumapili njema. Mmependeza sana. Mmependeza sana jamani. Asante sana. Huyu si mwingine anasema kwamba shalom studio hapo kipindi nimebarikiwa sana. Naitwa Ladilausi kutokea Mwanza. Huyu ndivyo alivyosema hivyo. Muda navyo ndivyo nazidi kuyoyoma. Anasema Mungu awabariki sana
Huyu ni Reuben alivyosema, lakini mimi natokea, huyu anasema mimi natokea Kaliua, nimebarikiwa sana na mwimbaji arudie wimbo huo wa Singeri. Lakini pia nimebarikiwa na Mr. Stylish. Lakini huyu si mwingine, kwa kweli kipindi hiki kinaelimisha sana, yani kama kama unataka kufuatilia kipindi hiki chote by Justin Shaba from Manyara, huyu anasema atakuwa anakifuatilia kwa muda wote. Lakini huyu anasema kwamba anabarikiwa sana watumishi wa Mungu, na huyu si mwingine, anasema kwamba anaitwa Margaret Ulanga. Nimefurahi sana, ni kipindi cha Amka Tumsifu Mungu, ninawapenda sana. Huyu anasema namshukuru sana huyo Madam Mr. Stylish kwa kiwango alichofikia, kwa kututaka tupendeze na Mpasa by Yuliki kutokea Ruvuma Nyasa. Huyu Mr. Stylish, tayari kuna watu wanahitaji kupendeza. Anasema shalom, habari ya Jumapili. Namba ziko hewani. Huyu anasema kwamba habari ya hapo studio, na ninawatakia Jumapili njema. Anasema kwamba nilikuwa nauliza swali, na hili litakuwa ni swali huenda la kuelekea ukingoni. Anasema hivi, usiposamehe ukaomba maombi yanafika? Ni mimi Claudia Barnaba toka Morogoro. Huyu swali lake anasema kwamba hivi usiposamehe ukiomba maombi yanafika kwa Mungu? Ndivyo alivyosema hivyo. Karibu sana mchungaji Simon. Amesema swali lake anasema hivi usiposamehe ukiomba maombi yanafika? Ndivyo swali lake alivyouliza. Maandiko anasema tunapoomba, wamesema ombeni na mtapewa, tafuteni na mtaona. Lakini kila mnapoingia katika maombi, sameheni wale waliowakosea. Na ndio maana hata ile sala ya Baba yetu uliye mbinguni nazungumzia habari ya kusamehe, tusamehe makosa yetu. Kwa hiyo inatakiwa hivyo, tusikae na kitu. Usiposamehe, ndio maombi yako kwa Baba wa mbinguni hayawezi yakafika. Ndio maombi kwa Baba wa mbinguni hayawezi yakafika. Tusamehe kwanza. Naam, asante sana. Naona jumbe ni nyingi kweli kweli, na muda na wenyewe ndivyo unavyozidi kukimbia. Kwa yule mtazamaji ambaye unatufuatilia kwa sasa, ni kipindi Amka Tumsifu Mungu, na hapa tunaelekea ukingoni kwenda kutamatisha kipindi hiki. Lakini kwa yule mtazamaji ambaye unahitaji kupendeza na kuvaa vizuri katika mtoko wa Pasaka, na sasa tuko katika mfungo, basi unaweza kukutana na Mr. Stylish ambao pia unaweza kukuvalisha na ukapendeza vizuri kabisa, kama unavyonitazama nikiwa na shati langu zuri kabisa na nikiwa na ngala. Ni fundi lakini pia ni mwanamitindo huyu. Kwa hiyo unaweza ukafika pale ukajipatia chochote ambacho unataka, vitenge, lakini pia na kujipatia mashati mbalimbali. Lakini hapo unaweza ukapata huduma ya kuweza kushonewa. Unaweza kuwasiliana naye baada ya muda tu, itakuwa ni nafasi nzuri ya wewe kuweza kumpata kwa urahisi sana. Tunapoelekea ukingoni, naona watazamaji wana maswali mengi sana hapa, naona yanamiminika. Huyu anasema kwamba natamani kipindi kiwe na mwendelezo kila siku. Huyu ndivyo alivyosema hivyo. Lakini kutokana na muda, namna jinsi unavyokimbia, na sisi pia tunaelekea basi kutamatisha. Hata kwa yule ambaye ulikuwa unatutazama na haukuweza kuwa nasi toka mwanzo, unaweza ukaingia kule YouTube ukaandika Tumsifu Mungu ama Habari Star TV, na pia utatupata na kupata mwendelezo wa vipindi vyetu safi kabisa, na ukaweza kushare na kwa wengine pia. Wakati mwingine pia tunaweza tukaona tumebeba misalaba, ambapo huo msalaba tuliobeba tunaweza tukaushusha. Na tunapoelekea ukingoni katika kipindi hiki, nikianza hapa pia na mwimbaji wa nyimbo za Injili, natamani pia utuambie kwa sekunde chache tu, kwa dakika ambazo zimeweza kusalia, kuhusiana na kutoa ushauri kwa wale ambao pia wanakufuatilia, na wale ambao wanatamani kuwa waimbaji kama wewe binafsi. Asante ndugu mtangazaji. Binafsi nianze na hilo la kwanza, ya kwamba watu wanaonifuatilia wazidi kunifuatilia sana, kwa sababu kazi ziko nyingi.
Yaani kazi ni nyingi kweli kweli ambazo Mungu ameziweka ndani yetu. Kilichopo Mungu anapotupa afya ni kuachilia. Ndio. Na zipo kazi nyingi pia tumeshaziachia. Ni muda wake tu wa kuingia YouTube huko ili wapate nyimbo zote wanazozihitaji na zingine ambazo bado hawajazipata kwamba zitakuja kwa mfumo gani. Kwa hiyo kubwa kuliko, mimi naomba tu wanaonifuatilia wa subscribe mapema channel yangu ya Anthony Mwanakatwe huko YouTube. Ukiandika hivyo lazima unipate. Utaona video zangu na mambo mengine Mungu alionibariki kuyafanya. Sawa kabisa. Lakini hili la pili ambalo watu wanaotamani kuwa waimbaji, pointi ya kwanza ni kutokukata tamaa katika safari zao za uimbaji. Yako maneno mengi ya marafiki, ndugu jamaa wa karibu ambao wanaweza kukukatisha tamaa. Ambao tukisema tuzungumzie hapa ni mengi, hatuwezi kumaliza. Kwa hiyo pointi ya kwanza, wasimwangalie mwanadamu, bali wamwangalie Mungu aliyewapa hicho kipawa ndani yao. Haijalishi vikwazo vitakuja. Maandiko yanasema makwazo hayana budi kuja. Issue ni kwamba tuachane nayo, mengine hayana maana. Ndio kama hivi sasa unakaa na kifungo la mtu, utaki kusamehe ili iweje? Wewe samehe, jali mambo yako. Sawa. Mtu akihitaji kukupata kwa njia rahisi kabisa kwa ajili ya kufanya kazi ama kupata huduma yako makanisani na hata pia nje ya kanisa. Mimi napatikana kwa YouTube Anthony Mwanakatwe, lakini pia kwa namba za simu, lakini pia Facebook ukiandika Anthony Mwanakatwe utanipata tena kwa wepesi, na mitandao mingine kama TikTok, Instagram, majina ni hayo ya Anthony Mwanakatwe. Lakini kwa namba za simu mtu anaweza kuona mtandaoni labda chat bando hana, lakini unaweza ukatuma kwa message au ukapiga kabisa kwa namba za simu ninazokutajia hizi mbili, 0757 07 47 14. Nitairudia tena, 0757 07 47 14. Kama ni message pia unaweza ukatuma. Napokea ushauri na message ukituma, basi nami nitakujibu kwa kadiri ya neema hiyo niliyopewa. Asante sana. Asante kabisa. Karibu sana mchungaji, uweze kutupa kwa sekunde chache sana ujumbe ama barua ya mwisho kwa mtazamaji ambaye mtazama kwa sasa, aliyekata tamaa na aliyeona msamaha ama kusamehe kwake ni jambo si jambo la muhimu sana katika maisha ya Mkristo. Asante sana mtangazaji. Kwa msimu huu wa Pasaka ni msimu mzuri. Nimwombe mtazamaji ambaye amekuwa pamoja nasi, haya yote ambayo tumeyazungumza aweze kuyashika na kujenge tabia ya kusamehe bila kujali ukubwa wa kosa. Lakini pia tujitunze kutokuwa kikwazo. Na mtu akihitaji maombezi, ushauri, namba zangu ni hizi zifuatazo: 0754 44 0908. Nirudie, 0754 44 0908. Hiyo ndio namba yangu. Sawa kabisa. Lakini pia nikija kwa mwanasaikolojia, njia ipi sasa, kwa sekunde chache tu, ushauri ambao unaotoa kwa watu ambao wanapitia na hili na haya matatizo yote ambayo tumeyajadili kwa siku ya leo? Ambacho naweza nikashauri kwa watu ambao wanakoseana, jamani, msiumizane. Msiumizane, kwa sababu hili tatizo la afya ya akili tunasababishana sisi wenyewe. Huko maofisini, kama kuna mtu amekukosea, msamehe mfanyakazi wako, mheshimu bosi wako, ili msiumizane mkaanza kulibisana visasi. Msameane bila sababu. Mtu akikusamehe usirudie yale, utamuumiza zaidi. Na kwa watumishi wa Mungu pia, watu kama hawa wakija makanisani mwenu, wasaidie kabisa, kwa sababu ndio kazi mlioitiwa. Watengeneze kisaikolojia, waambie kwamba Mungu anaweza kuwasaidia, mwe karibu nao.
hivi tutasaidia sana Sawa kusameheana. Ndio. Sawa, kusamehana. Nikija kwako Mr. Stylish, watu wengi wamependa ulivyopendeza mwana mitindo. Watu wakihitaji kupendeza na kutoka katika mitoko ya Pasaka, maana kanisani pia lazima tuende kwa kupendeza. Na mchungaji pia mwenyewe alipitisha kupendeza ni lazima. Watu wanawezaje sasa kukufikia Mr. Stylish kwa ukaribu sana ili kuweza kupata huduma yako kwa haraka? Mimi Mr. Stylish napatikana Nyakato, sokoni maduka 8, njia ya kuelekea Meko kabla hujafika Meko, na kama unatoka Meko kabla hujafika Nyakato sokoni. Niko opposite na Homecraft. Ndio. Na utanipata kwa namba ya simu 0763068056. 0763068056. Pia kuna Instagram wedding dresses pamoja na kitchen party, send off na party. Nitapatikana kwa Mr_Stylish. Mr_Stylish utanipata Instagram, pia utanipata kwa TikTok Mr. Stylish. Pia tutakuhudumia popote ulipo, mikoa yote Tanzania, kama hata nje ya nchi pia tunakuhudumia. Ukitupigia simu, ukitupata Instagram, TikTok pamoja na namba yangu ya simu, utanipata kiurahisi. Nawapenda sana wateja wangu, na napokea maoni yoyote. Kama kuna kitu chochote ambacho kinawasumbua kwa ajili ya kupendeza, ushauri wote mimi napokea. Sawa, kuna mtazamaji ambaye pia kwa sasa huenda amechelewa kidogo, anatamani pia apate njia bora ya kukufikia kwa mawasiliano. Okay. Uweze kufika dukani kwetu, tuweze kuchagulia kitu kizuri. Utapata ready-to-wear nzuri ambao utakuwa classic, tunasema rich auntie nzuri kabisa ambao huna mbambamba. Tunakukaribisha sana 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 sana. Utapata vitu vizuri sana ambavyo hutajutia. Asante sana pia kwa yule mtazamaji ambaye bado unaendelea kutuma ujumbe wako, lakini pia tunakushukuru kwa yule mtazamaji ambaye bado uko nasi kupitia Mr. Stylish. Ndivyo hivyo, unahitaji kupendeza kwenye Pasaka na kutokelezea vizuri kabisa. Na niweze kuwashukuru sana nyote ambao umeweza kuwa nasi hapa studio. Lakini ingawa bado kuna jumbe nyingi kweli kweli, watazamaji walikuwa wanahitaji tuweze kuzisoma, lakini kutokana na muda ulivyokimbia, sisi pia tunakutakia uendelee kuwa nasi na kutufuatilia na kupitia mitandao ya kijamii kule kwa kuandika Tumsifu Mungu ama Habari Star TV, ili uweze kupata mwendelezo wa vipindi vyetu. Na kule utapata hata kipindi hiki pia kwa yule ambaye unaona umechelewa kuweza kutufikia kwa wakati huu. Wakati mwingine msalaba unaobeba sio wako, umepewa na watu ambao pia unaowapenda, lakini tunamtazama Yesu aliweza kubeba msalaba katika maisha yetu na dhambi zetu zote, kutufia pale msalabani. Naamini hata wewe pia ambaye unapitia changamoto za huku na kule, naamini Mungu ataweza kukuvusha kama yeye pia alivyovuka katika ule msalaba kuweza kutufia pale sisi tulio wa dhambi. Asanteni sana kwa wageni wetu ambao mmeweza kuwa nasi katika meza ya Amka Tumsifu Mungu siku hii ya leo, na Mungu aweze kuwabariki sana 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 sana. Amen. Najua mchungaji hapa Mungu pia aweze kukubariki. Kuna watu leo wamepata uponyaji kabisa. Kuna watu wamepata uponyaji mzuri kabisa. Lakini pia kwa yule mtazamaji nikutakie ni Jumapili ijayo safari yetu ya kuelekea Golgotha itaendelea katika msimu huu wa kuelekea sikukuu hii kubwa ya Pasaka. Pia tutaangalia njia ya machozi kuanguka na kuinuka tena upya, huku tukiwatazama wale ambao walilemewa na mambo mazito katika maisha mpaka wakaanguka chini kwenye masuala mazima ya kiuchumi. Nao pia tutaweza kuwajadili, akiwemo Simoni pamoja na Karen,
wa leo, ambapo tutapaswa pia wewe mtazamaji uweze kukaribia na kutazama na kufahamu njia nzuri ambayo wewe unaweza ukanyanyuka katika maisha yako. Usikose katika Jumapili hiyo, ni katika safari ya kuelekea Golgotha, na hii ndio msimu wetu tu wa kwanza ama Jumapili ya kwanza katika kuelekea sikukuu hiyo ya Pasaka, huku tukiwa tumesalia na wiki 3 ambazo zitakufanya wewe uweze kusimama kiroho katika maisha yako. Na tunapoelekea ukingoni kwenda kumaliza, tuko na mwimbaji wetu wa nyimbo za Injili Anthony Katwe. Huyu unaweza kumfuatilia kule katika mitandao ya kijamii na YouTube na Instagram kwa kuweza kupata nyimbo zake na ukaweza kubarikiwa sana. Tunapoenda kumaliza, mimi natamani, kuna watazamaji walitamani singeli ile uirudie. Hebu irudie huku utako yavunje kabisa. Tuendelee ili tuweze na mtazamaji, na hapo ndipo tunafikia mwisho katika kipindi hiki, lakini pia bila kusahau kuwashukuru jopo zima kwa mtayarishaji wa kipindi hiki, si mwingine ni Emmanuel Makuliga, lakini pia mpiga picha ambaye tulikuwa naye siku ya leo ni Emmanuel Makuliga, na mrisha matangazo pia ambaye ni Venita Salibatoli. Mungu aweze kukubariki sana na uendelee kuwa nasi. Hebu tupashe kidogo katika saa za mwisho hizi katika wimbo huo wa singeli, maana watu wameuomba kweli kweli. Tunapoenda kumaliza, naona piga huo wa singeli, huo wa kwanza au mwingine wa singeli? Wa singeli. Unaona ule wa kwanza au mwingine? Wa singeli, sijui unazo ngapi? Ziko mbili. Sawa. Pige kingine. Wote sasa ule. Huku tunapoenda kumaliza kipindi chetu. Sasa nipiga huruma ya Mungu haina mipaka hiyo, waitikia. Huruma ya Mungu haina mipaka hiyo. Sawa, tunaenda. Sawa, twende. Huruma ya Mungu haina mipaka hiyo. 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 Mungu Baba wa upendo, Mungu Baba wa huruma, ni yeye muumba mbingu na nchi, ni yeye aliyetuumba sisi, atakusamehe, atatusamehe. Tazama kila siku ya Jumapili asubuhi